Hello watu wangu, wenye wao wananiuliza mbona siwaonyeshi repossess cars leo ziko na ziko nyingi sana. So stick the video. Alafu kama hujisubscribe to the channel, make sure umesubscribe so that you get to see hizi gari every time naonyesha, sawa? So nitaanza na huku mwisho niwazungushe hadi huku kwa hizi haya 7L na nini. Sawa. So kuna KDK Nissan Advan, angalia kidogo imeongezewa one of those two things. Gari iko fiti, ikikuletea 650 unachukua gari, sawa. 650 unatoka nayo asubuhi na mapema. Then hapo kando kuna Nissan March KCK, ikikuletea 400, bei ya kuongea, unatoka nayo gari asubuhi na mapema. Acha tusonge kidogo, kuna gari nyingine hapo watu wanaulizia sana, Honda Insight. Honda Insight wewe inafanana na Toyota Prius in some way, yako fiti KCV. Hizi gari unfortunately zimefungwa. Sitaonyesha interior. Sawa, Honda Insight Hybrid KCV. Gari unataka 700k, bei ya kuongea. And you can still take it on hire purchase also. Na mpaka hiyo 36 months. Deposit tukiletea 350 tunachukua. Sawa. Mitsubishi Mirage, kitu safi. Hii tunataka 550, unaenda na hii gari nyumbani. Acha turudi huko, hii kidogo na kafiti. These are Nissan NV 150, ama sana sana inajita Nissan Advan KDP. Hii tunataka 7, so peke yake unatoka na hii gari. Unaangalia venye kako fiti, very clean unit, everything is intact. Unaangalia tire zake ziko poa, kila kitu. Interior yake pia iko in very good quality. Sinaonyesha huko mbele, angalia venye kako. Hii kutuletea 700, you walk away with this unit. Sasa hivi wale wa gari kubwa kidogo ziko pia, kuna Mitsubishi RVR blue in color, mwenye nyeka kwa ametulia. Kwanza ni KDL, the new number plates, LED headlights, kuna fog lights, daytime running lights, alloy zingine safi sana. Gari imetulia tulia hapa kidogo. So hii gari tunataka only 1.7 million shillings. Tunakupa hii gari 1.7M, tunakufushia hii 1.7. So wala wa RVR, as soon as you changamuka, unaenda na hii gari, sawa. Everything is fine, interior iko fiti, yeah, do your thing, tunakupatia. Watu wa Nissan X-Trail, kuna Nissan X-Trail KDJ, hii ni gari kubwa. Na J X-Trail watu wanaifuatanga sana. This one pia tunakupatia na 1.7 million, unaenda nayo. Hapa mbele kidogo itahitaji touch up kidogo. Angalia hapa ni kama kalibondo hapa kwa headlight, ama jamaa alikuwa anaendesha akiwa amelala what. But either way, gari kako fiti. Hii tunataka 1.7, tunaenda na gari nyumbani. 1.7 iko na roof rails and iko na leather interior, but of course haina sunroof, sawa. 1.7M tunakupatia hii. Tunasonga pole pole. Kuna Toyota Fielder WXB Hybrid KDP, kitu safi sana. Unaona kuna daytime running lights, kuna grill nyingine ni kafiti, kuna fog lights, kuna very nice looking alloys hapa, kuna roof rails pale juu. It has a leather interior, chrome plated door handles, kuna side skirts kidogo, unaona hii kama imechomoka kiasi. Huko nyuma kako fiti, everything is nice. For this one tunataka 1.7 million pia. Tunakupati ka spoiler kazuri sana, wipers ziko sawa, tail lights ziko intact, kile kitu ziko fiti, everything is nice. Aishi ningekuwa na keys around ni waonyeshe huku ndani. So kama unataka hii gari, tunataka 1.7 million only, unachukua gari nyumbani, sawa. Tatusonge tena kidogo, kuna Toyota Wish KDJ ako fiti. Though hii itahitaji touch up kidogo. Naona iko na deflated tires, front bumper kidogo kako na issue kidogo hapa. Naangalia huko headlights pia kako na tumambo mambo kiasi. So for this unit tunataka 1.5 million KDJ. Iko na kala lingine safi sana. The interior is in good condition. Sasa nionyeshe the backside.
Yeah, so this is the backside of this unit. Unaangalia venye kako kametulia tu. Yeah, but of course it itaji 1212 hapo. Yeah. Fix. Sawa, 1.5. Na ukikuja tunaongea, by the way. Sijaambia hivyo tunaongea. Na bado unaweza chukua na haya purchase, so hata usiogope. Kako fiti. Bei yake hapa, bei si mbaya. Watu wa Probox wenye wanaulizanga kama mko na Probox, repossess Probox used. Kuna KDK tunakupatia na 850. Ukikuja tunaongea, tutashuka chini na tutakubali deposit. Unaenda na gari for 36 months mtu wangu. 36 months. Unachukua hii Probox hapa. Sawa. KDK. Very clean. The interior is fine. 850 negotiable. Kuna Nissan Advan nyingine KDE, hii imetumika tumika kidogo. Kama hii tunataka 630-650, bei ya kuongea kidogo, unachukua hii gari sawa. Yaani wewe tu uchangamke sasa, useme unataka gani. Alafu tuone wale wa Hiace, kuna Hiace kadhaa hapa. Nitawaonyesha. But for now acha tumalizane. So hii X-Trail imesema 1.7. RVR 1.7. Hii Advan imesema tulete 7, so hii hapa. Hii ingine tume field WXB tumesema ni 1.7 pia. Hii Toyota Wish 1.5 million. Hii tumesema 530 ama 550. Hii ni 7, so kuongea. Hii kutuletea 450, itachukua. Alafu kuna hii pia 600 hapo. Sawa. Acha tuangalie hizi Hiace, tuone ni gani unaweza penda. Kuna 7L, alafu kuna NV300 pia. Naona kama hii private KDG hii kutuletea kama 1.5 Nissan, unachukua gari Nissan Caravan. Kuna roof rack. Ya, ile paint yao kidogo ilikuwa imetolea, yenye alikuwa anataka kufanya nayo kazi kwa sako. Ikakuja ikakuwa private most of all KDG. Sawa. Yeah, that's the price. Kuna kingine hapa. Hii ni Keystag KCS. Angalia venye iko fiti. Kuna roof rails pia kidogo. Imechilchil hapa. Deflated tires, but hii ni vitu za kupesa na kujua mambo ya gari. Yaani vitu ya kusoti na few. So, hii kitu tunataka 1.2 million peke yake. Unachukua hii. Same to this one. 1.2 million. Unaenda na hii. Kuna kingine hapa KDB, hii tunataka 1.5. Unachukua this one hapa. Na kuna zingine huku mbele. Kuna hii Allion KCJ. This one tulete around 850, na bado tutaongea. Unachukua hii gari. Kuna kingine hapa nyuma KCV, hii tunataka 1.2, bei ya kuongea. Alafu kuna NV Nissan Caravan hapa. Safi, unaona hii kidogo na fit KDL. Hii kutuletea 1.5 million. Tunakupatia. Sawa. KDL. Kitu safi sana. Unatoka na. So it's up to you sasa kuamua ni gari gani unataka. Gari zingine ziko fiti sana. Yeah, of course utaona ni kama zimechakaa kidogo, lakini because zimekaa kwa yard. But wewe ukionyesha interest na nini, gari inakuwa safi, unafanyishwa kila kitu, unatoka na gari safi. Sawa. So ile gari nyuko interested nayo, feel free to text me on WhatsApp ama you call me direct, tuongee tuone venye tutasaidiana. Sawa. So see you in the next one guys, thank you so much. Nitaonyesha more repossessed cars on the other side. Acha niangalie kama iko before tumalize. Kuna zingine huko, but these ones are not ready for sale. Kuna kama hizi zimechill hapa. These ones are not ready for sale. Sawa. Yeah, so in my next video I'll be doing a video of this side, nionyeshe new cars zenye ziko huko. Sawa. Yeah, so make sure you subscribe. Tupatane hapa in a few minutes.